Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media. Dar24 imefika katika ofisi ndogo za makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam. Lengo ikiwa ni kufahamu muongozo waliotoa jeshi la polisi kuhusu kudhibiti uhalifu. Na kampuni ya Data Vision International imechapisha nakala 4,000 kwa ajili ya kukabidhi jeshi la polisi. Ungana nami utafahamu mengi kuhusiana na muongozo huo. Jina langu ni Happiness Kelly. Afande Kamishna wa ushirikishwaji jamii Dr. Musa Ali Musa, Kamishna Saidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Kiondo, Mr. Maximilian wa Data Vision, maafisa toka Data Vision, Inspekta Asali, askari kutoka polisi, waandishi wa habari. Afande, leo ni siku nyingine tena ambapo kazi inaendelea ili kuhakikisha wananchi, wadau na wawekezaji wanafanya kazi zao za kimaendeleo bila kuwa na hofu ya uhalifu. Afande, kama inavyofahamika, jeshi la polisi chini ya uongozi wa Afande Inspector General wa polisi Afande Simon Nyakoro Siro mlibuni mkakati ambao wa kuhakikisha kwamba huduma ya jeshi la polisi inaenda hadi ngazi ya chini kwa maana ya kata, na mkatoa kitabu ambacho kinajulikana kama muongozo wa kufichua na kuzuia uhalifu kwa polisi kata, shehia, maafisa watendaji wa kata, shehia, mitaa na vijiji. Baada ya kubuni kitabu hicho chini ya maelekezo ya Afande IGP na chini ya uratibu wako kama kamishna wa kamishna ya ushirikishwaji wa jamii, mliweza kutafuta wadau kwa ajili ya kuchapisha hivi kitabu ili kiweze kuwafikia wananchi na wadau wengine, lakini na askari polisi hususan wale watakaoenda kuhudumu katika kata. Vitabu vingine vilishapatikana na ndivyo ambavyo umevitumia au umevigawa katika ziara yako ya kikazi katika mkoa ya Morogoro, Tanga, Pwani, na sasa hivi unajiandaa kwenda kwenye mikoa ya Zanzibar ambapo utatembelea mikoa ya Mjini Magharibi, Kusini Unguja na Kaskazini Unguja. Ili sasa ziara yako hiyo ya kikazi na maelekezo ambayo utakuwa unatoa kwa maafisa wa polisi na polisi kata na watendaji wa kata na shehia, lazima wawe na hicho kitabu. Na kulingana na utendaji ambao sisi tumeubuni wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi na wadau wengine, tunakuwa na ile utendaji wa pamoja kuhakikisha kwamba uhalifu unadhibitiwa kwa pamoja. Mliweza kuwapata Data Vision ambao wamejitolea, wamefadhili kuchapisha nakala 4,000 ambao siku ya leo unakabidhiwa kwa niaba ya Inspector General wa polisi ili uweze kupokea na viweze kutumika katika ziara yako hiyo ya kikazi ambayo utaenda Zanzibar kwa sasa baada ya kumaliza mikoa mitatu ya Tanzania bara. Kwanza karibuni sana makao makuu ya polisi, makao makuu ndogo iliyokuwa hapa Dar es Salaam kwa sababu makao makuu sasa hivi iko Dodoma. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Inspector General Simon Siro, mimi kwanza ni washukuruni sana tena sana kwa kuitikia wito ambao sisi kama jeshi tuliwaomba nyinyi wenzetu mwezelee kutunga mkono katika kuchapisha hivi vitabu ambavyo sisi tunaita ni vitabu vinavyotoa muongozo wa kufichua na kuzuia uhalifu katika ngazi zetu za kata na shehia. Ukweli mlilofanya sio jambo dogo, ni kubwa, na hasa ukilinganisha ukubwa wa vitabu au wingi wa vitabu ambavyo mlivyotupatia. Kopi 4,000 sio kopi kidogo, na
kopi hizi kama zitagawiwa katika kata na shehia zote, manake unaweza zikatosha, lakini bado watu wengine watakuwa hawajapata, watu wa ulinzi binafsi. Lakini na leo hamkusita, baada ya kuwaomba mkatupatia hizi nakala za vitabu. Sisi tuwashukuru, na kwa niaba ya jeshi la polisi, kwa niaba ya Inspector General mkuu wa jeshi la polisi ambaye ndio nolisimamia hili, sisi tunawashukuruni sana tena sana. Ukweli mchango mlotupa si mdogo, ni mkubwa, na tuna imani kutokana na tunavyoshirikiana mtaendelea kutusupporti katika hili na jengine. Kama walivyosema, vitabu bado vitakuwa havitoshi, lakini na imani fursa zikipatikanwa basi mtaweza kutusaidia. Tunaweza kuwa na kila sababu ya kuona namna gani tunaweza tukatatua yale makero, changamoto zilizokuwepo katika ngazi za kata au shehia. Mara nyingi sisi tumekuwa tukisema kwamba jeshi la polisi halina budi, ni lazima liunge mkono juhudi ambazo zinazofanywa na serikali. Serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia kuna mambo sasa hivi wanayafanya. Kuna mambo ya kiuchumi, juhudi zinaendelea kufanyika, miundombinu ya kiuchumi inafanywa, watu wetu wanawezeshwa kiuchumi, tutakudua kodi zimepunguzwa, mabarabara yanajengwa, maflyovers. Hayo yote ni juhudi za serikali ambazo zinafanywa ili wananchi wetu waweze kukuza kipato chao cha kiuchumi. Uchumi wa nchi uendelee, lakini watu wetu wawe na uchumi. Lakini sambamba na hilo, serikali hii inajitahidi kuona kwamba kunakuwa na maendeleo ya kijamii. Shule zinajengwa, miundombinu ya hospitali, vifaa tiba, madawa, yote haya yanafanywa na serikali hii. Sasa haya yanafanywa ili kuona kwamba mambo mawili yanakwenda sambamba. Uchumi unakwenda sambamba na ustawi wa jamii katika hili. Sasa mambo haya mawili ukweli hayatokuweza kwenda vizuri, hayatokuwa sustainable kama kitu chengine hakikuwepo. Kitu gani hicho? Ni lazima kuwepo na mifumo mizuri ya kiulinzi katika hii nchi. Mifumo ya kiulinzi ndio itaweza kujenga ngome ya kuwepo maendeleo ya kiuchumi na maendeleo ya kijamii. Tunaweza tukawa tuna uchumi mzuri, lakini matokeo yake unahujumiwa na wahalifu. Kupeleka miundombinu ya kiulinzi katika ngazi ya kata imeanza zamani. Miaka 8 nyuma huko tumeanza kwa kipindi kirefu. Lakini tulifanya hivyo kwa kujua kwamba sheria inayowakabili, sheria inayowamiliki hawa watendaji kata. Mtendaji kata, mwenyekiti wa mitaa, waheshimiwa madiwani, wote hawa wanatakiwa lazima wahakikishe maeneo yao yaliyokabidhiwa basi yanakuwa na ulinzi mzuri. Ukiangalia sheria yao ile ya Urban Act Authority Act, Act namba 228 kifungu cha 100 na 101, ili haya tunayoyazungumza yawepo. Kwa maana hiyo mwongozo huu utakuwa ni sehemu sasa ya miundombinu ya kiulinzi katika maeneo yao. Lakini sambamba na hilo, ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inayotuongoza kwa muda huu inatutaka askari polisi tuhakikishe tunapeleka askari mmoja katika kila kata. Ukiangalia sura ya 5 ukurasa 155 kifungu cha 104 kifungu kidogo C kinatutaka kwamba askari kila kata lazima tupeleke askari mmoja. Sasa swala sio kupeleka tu, lakini ni lazima kuwe kuna mifumo kule ambayo yule askari kata ataweza kutumika vizuri, ataweza kuwa na mpango mzuri, ataweza kushirikiana vizuri na mtendaji kata. Kwa hivyo mwongozo huu utasaidia sana sasa ili kuweka mazingira mazuri katika kule katika kata. Na sisi tuna imani kama kata zetu zitakuwa zina miongozo vizuri, askari wetu wanafanya kazi vizuri kule kwa kushirikiana na watendaji kata, mambo mengi yaliyokuwepo kule tutaweza kuyapunguza, manunguniko mengi ya wananchi yataweza kutatuliwa, na maendeleo yale tuliyosema sasa ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii, basi yataweza kushika kasi na wananchi wetu wataweza kuishi kwa raha. Kazi hii jeshi la polisi kwa muda huu tumeanza kwa sababu tulikuwa tunazo kopi chache. Tumeshaweza kutembea mikoa ya Tanga, Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani. Lakini tumeweza kutembea kwa baadhi tu ya wilaya 33. Mategemeo yetu na hasa kwa hizi nguvu ambazo leo mmetuchangia,
tutaweza sasa kutembea. Tuna uwezo wa kutembea katika wilaya zote za Tanzania, na tuna uwezo sasa wa kuwafikia watendaji kata. Vitabu hivi tunawakabidhi kweli watendaji kata, ili na wao sasa waweze kuelewa nini kinachoendelea na waweze kutoa mchango wao mzuri na jeshi la polisi kwa manufaa ya wananchi wetu waliokuwepo hapa Tanzania. Sisi tuna imani kwamba zoezi hili tukilikamilisha ipasavyo, basi tutakuwa tunaweza kupiga juhudi kubwa sana katika kutekeleza kazi zetu kama jeshi la polisi. Mimi nimalizie tena kwa kuwashukuru. Nawashukuru tena sana kwa niaba ya mkuu wangu wa jeshi la polisi Simon Siro. Hii kazi mliotufanyia, mchango mliotoa sio mdogo, ni mkubwa. Na tuwaombe tuendelee kushirikiana katika hili na mengine kwa manufaa yetu sote. Na imani kwamba hali ya usalama itazidi kama ulivyosema, basi na wadau wengine wataweza kufanya biashara zao vizuri na kwa utulivu. Unaweza ukafanya vizuri lakini sio kwa utulivu. Lakini haya tunayofanya ni kuwaletea utulivu wananchi wetu. Mimi nikushukuruni sana. Asanteni sana. Lakini kuna mambo ambayo sisi huwa tunajaribu kwa guide, kuwaongoza, kwa sababu kazi ya ulinzi ni kazi ya jeshi la polisi. Wao kama wamemegewa tu ile kazi wafanye, na wanafanya baada ya kushauriana na sisi, baada ya kupata kibali chetu. Ndio hapo sasa wanaanza hiyo kazi na kujiandikisha huko hizo kampuni zao Brela na watu wengine. Kwa hivyo wao kabla hawajafanya, sisi huwa tunaongoza, tunawapa masharti, tuna mambo ya kufanya. Na ukweli tumewatarishia mambo mengi tu, tumewarishia uniform, nini wafanye, tunadhibiti mambo ya silaha wanazozitumia, tunawapa mafunzo jinsi ya kulinda, mafunzo jinsi ya kuwatambua wahalifu, nani ajiriwe, nani asiajiriwe. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tunafanya kwa wao. Kwa hivyo hiyo kwetu sisi haina tabu sana. Na kama mtu wa Data Vision alivyosema, kuna mradi ndani huko tunafanya ili kuweza kuona sasa tunawadhibiti kiasi gani hasa katika shughuli za hizi za kiulinzi. Lakini sehemu ya pili uliozungumza ni suala la vikundi vya ulinzi shirikishi. Vikundi vya ulinzi shirikishi yenyewe ni mpango ambao uko ndani ya jeshi la polisi. Lakini kifupi labda nikwambie kuna kitu kimoja kwamba jeshi la polisi katika miaka ya 2006 na 8 na kuendelea hapo kidogo, tuliwajibika kufanya maboresho ndani ya jeshi la polisi. Kwa hivyo tuliotafuta wataalamu, wale wataalamu baada ya utafiti wakatushauri kitu gani kifanye ili jeshi la polisi liwende na wakati. Kuna mambo matatu walituambia. Kwanza walituambia polisi lazima kuwe kuna kitu sisi tunakita modernization. To modernize vitu vingi ambavyo tulivyokuwa navyo, silaha, uniform, vitu vingi, miundombinu ya mawasiliano na mengine mengine. Moja katika tulishauriwa. Lakini la pili wakataka tuwe na weledi. Wengine wanaita professionalism, kwamba kuna wajibu wa kufanya kazi zetu sasa kwa kutumia weledi tuliokuwa tunao. Tusifanye tu mambo ovyo ovyo. Kwa hivyo hapo, ili upate weledi ni lazima ubadilishe mindset za watu, askari wapewe taaluma, wafanye nini. Yote hayo ili tuweze tukabiliana na mazingira yaliyokuwepo wakati huo. Lakini jambo la tatu walilotuambia kwamba ni lazima tufanye community policing. Kwa maana kwamba jeshi la polisi lisijiweke mbali na wananchi. Ni lazima liwe karibu na wananchi, lishirikiane na wananchi. Sasa hayo ni mambo matatu. Sasa bahati nzuri hayo mambo yote yakakubaliwa na jeshi la polisi. Yote. Bahati nzuri ikabidi lazima ianzishwe kitu chengine ndani ya jeshi la polisi, community policing department. Ilikuwepo lakini ilikuwa haiko vizuri zaidi. Sasa kwa bahati nzuri hiyo hiyo, na mimi nikabahatika ndio nikawa commissioner wa kwanza wa community policing. Kwa hivyo sasa tukawa tunatafuta namna gani tutaweza kushirikiana na wananchi, kwa sababu ni kitu ambacho inabidi lazima tuki. Lakini community policing yenyewe, hiyo idea, hiyo concept ilikuwa nayo ina vitu vitatu ndani yake. Kwanza ilitaka sisi tufanye engagement.
lazima tushirikiane na wananchi. Lakini wakati tunashirikiana, lazima tujadili au tuzungumze, kuna kipengele chengine hapo, namna gani tunaweza tukasolve social problems. Social problems, sio crime problem, social problems. Tunawezaje tukatatua changamoto zilizokuwemo ndani ya jamii, ambayo uhalifu ni sehemu moja tu, lakini kuna sehemu nyingine ndani ya hiyo social problems. Kwa hivyo kuna mambo mawili hapo nimekuambia. Kuna swala la engagement, lakini wakati tunakwenda kufanya engagement lazima tu consider tunatatuaje changamoto zilizokuwepo katika jamii. Sasa kitu cha tatu katika community policy ilitaka, kuna kitu kinaitwa organization transformation. Lazima tuwe tuna transformation ndani ya jeshi la polisi. Tuka transformation namna gani? Kwamba lazima kuna vitu tukubali kubadilika. Na kubadilika lazima vitengo vingine vidogo vidogo viwepo, tubadilishe pengine taratibu zetu, tubadilishe nini, na hayo yameweza kufanywa. Ndio maana kikaja masuala ya tuna dawati la jinsia na watoto, sisi tuna kitu gani, vitu hivyo tulijaribu kuvibadilisha. Sasa tulisema kuna vitu vitatu: transformation, solving social problems na nini, na engagement. Sasa katika hivi vitu viwili, ili tuweze kuvifikia, na hasa hii community engagement, ilibidi sisi ni lazima tufikirie kitu tunaita miradi iliyokuwemo ndani ya polisi jamii, ili tuweze kufika huko tunako kutaka. Sasa mmoja wa mradi tuliokuwa nao, ili tuwaengeji watu vizuri na tuweze kutatua hizo changamoto tulizokuwa nazo ndani ya jamii, ilikuwa ni lazima sasa tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Ndio tunakuja na hiyo point yako. Sasa tutakuta vikundi, kuanzishwa kwa vikundi vya ulinzi shirikishi ni sehemu ya mradi uliokuwemo ndani ya community policing au katika hiyo engagement. Na kuna miradi mingi, inategemea social challenges zilizokuwepo na mradi gani unaweza ukafit katika kutatua sasa hiyo social problems au social challenges. Kwa hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi ni sehemu ya community policing. Sasa good enough, social challenge zipo katika jamii, ziko katika ngazi ya nini, ya kata. Manake huwezi ukenda huku juu huku mkoani nini, lazima uende huku kulikokoa watu wapo. Kwa hivyo hata hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi vikaanzishwa kwenye hizi ngazi za chini. Sasa ili kuanzishwa kwake, sisi tunaviratibu sasa vile vile, tunawapa taaluma, tunawapa vitu vingi, tunawapa mafunzo, miongozo, na sehemu ya miongozo ndio hiyo. Kwa sababu tunataka hata hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi vinasimamiwaje? Vinasimamiwa na hao watendaji kata pamoja na yule askari polisi ambaye tulompeleka katika kila kata. Na in fact kwamba hiyo miradi yote itasimama ikiwa tu itaeleweka vizuri na mtendaji wa kata, itaeleweka vizuri na nani? Na polisi kata au shehia, kwa sababu wao ndio hasa watekelezaji. Bila ya shaka huyo askari kata kuna vitu vingi ambavyo tunataka wafanye. Tunachokitaka hasa wakifika kule, kwanza wawe wawakilishi wazuri wa jeshi la polisi, waweze kutoa, wawe wataalamu wa nini, wa usalama katika ngazi za kata, kwa kumtukua chini ya yule mtendaji kata. Lakini tunataka awe katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata, ambayo lengo lake wakae wajadili na kutafuta ufumbuzi wa yale makero waliokuwa nayo ndani ya kata. Sasa utakuta namna hiyo ndio sasa zile changamoto zinaweza zikatatuliwa baada ya wao kukaa kuzijadili na kuzitafutia ufumbuzi. Tunazungumza social challenges kwa sababu kuna vitu unaweza ukaviona sio kama ni nini, havi amount crime, lakini zikiachiwa matokeo yake huko mbele vinaweza vikasababisha uhalifu. Kwa mfano, watoto kukimbia shule, it's not a crime, ni social challenges. Lakini huwezi ukamchukua mtoto wa shule kwa sababu anakimbia ukampeleka korti ukamwambia sasa ngoja usimame ufungwe. No, haiwezekani. Lakini kama halikutatuliwa hili,
Maana yake ni sawa sawa na kuwa ni kiwanda cha kutengeneza wahalifu wabakaji baadaye. Sasa unaona ni social challenges, lazima tu ya address vizuri ili tuweze kutatua huko mbele. Sasa ndo hii miongozo tunayo ipeleka ambayo Data Vision wametusaidia ili kuweza kuzi address vizuri hizo social challenges, ili watu wetu waweze kuona namna gani tunaweza tukazi address, namna gani tunaweza tukazitatua changamoto hizo, ili kupunguza lile joto lilokuwemo ndani ya jamii zetu, manunguniko. Lakini alimradi tu tukizipunguza hizi, manake automatic tunakuza mambo ya kijamii, tunakuza uchumi wa nchi. Kwanza mimi nikwambie kwamba ule mradi kimsingi makampuni wenyewe ndio waliotaka. Ile idea ilikuwa sio ya jeshi la polisi. Makampuni wao walikuja kwetu wakatupa ile idea kwamba kunaonaje tukaweza sote tukaingia katika kusajiliwa. Na ni wao ndio waliotafuta Data Vision. Sisi tulikuja baadaye tukaambiwa na sisi tukakubaliana na ile wazo kwa sababu tuliona lina manufaa na serikali, lina manufaa na jeshi la polisi. Imani yangu mradi unaendelea, japokuwa hapo kati ulipata changamoto tu kidogo, lakini mimi niseme hakuna kitu ambacho kilichokuweko duniani hakina nini changamoto. Lazima utaweza kupata tu msukosuko hapa na pale, kwa sababu hili ni kitu cha watu wengi, na kikiwa cha watu wengi baadaye kila mmoja anaweza akapata akaona perception za kwake, mbona imekuwa hivi, mbona hivi. Lakini kimsingi ni kitu cha wao, tukakiangalia na tukawa first hawa watu wa Data Vision. Mradi unaendelea, na kwa sababu ya faida yake na sisi tukasema tutafika pahala kampuni kama haija register huko tutakuwa hatuna jinsi ya kuweza kukubali kuendelea na hiyo, kwa sababu tumeona sasa ile faida yake na nini tunachoweza kukifanya. Kwa hivyo mradi unaendelea, tusiogope kule kusuasua, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Hata wewe utakaa leo utaumwa mguu, kesho pua, kesho jicho, kwa sababu ndio challenge zilipo. Zilipo utakuwa umeshiba sana leo, kesho ndio hivyo, ndio challenge mambo. Na zile challenge ndio zile kweli zinatoletea nini maendeleo. Bila ya msuguano kuwepo, maendeleo nayo vile vile yanakuwa hayaendi. Hakuna kitu chepesi katika nchi. Kwa hivyo mradi upo unaendelea, na sisi tuna support 100%. Wito wangu kwa makampuni waendelee tu na lile walilotuletea, sababu wao ndio walilotaka. Waendelee kujisajili tu kama ilivyo, kwa sababu baadaye faida yake. Kwanza faida ya huo mradi kwa jeshi la polisi ni kubwa, lakini hata kwa wao ni kubwa. Kwa hivyo tuendelee kuregister, na sifikiri kama tutasita, tutaendelea. Na kwa ufupi tunajitayarisha sasa watu wa Data Vision waje tufanyia presentation, tuone pale tulipofikia, changamoto ziko wapi, ili tuendelee na kazi. Hakuna kusimama, si tumeambiwa kazi inaendelea. Zege hailali. Kimsingi mimi ninachozungumza ni hichi. Kwanza tujue social problems, unazosema social challenges zipo. Na since tunaishi, hatuwezi kufanya nini? Kuzikwepa. Ni vitu ambavyo vinazaliwa, kwa sababu tunachoambiwa, tunachoamini, uhalifu kweli ni zao la jamii. Kwa hivyo hata hizo social challenges ni zao la jamii. Kwa hivyo leo itatokea hili, kesho itatokea hili. Hata uwe na teknolojia aina gani, hawa wewe na maarifa gani, utakachoweza ni kupunguza na kukabiliana, lakini lazima hayo mambo yatafanya nini? Yatakuwa, kwa sababu sisi hatuishi in isolation. Tumo ndani ya ulimwengu ambao una vitu vingi. Leo wizi wa magari, kesho watu watakuwa wanatumia makompyuta vibaya, kesho social media zinatumika vibaya. Hivyo hivyo ni social challenges zote. Lakini kimsingi ninachokizungumza mimi, lazima tuwe tuna mfumo ambao tutaweza kufanya nini? Ku-address hizo social challenges. Tutaaddressi vipi? Lazima mfumo uliokuwepo huu wa watendaji kata wakae na kamati zao za ulinzi na usalama katika kata waziaddress. Tukumbuke wewe unasema kitu kimoja tu, wizi wa magari, si wizi gani. Lakini kwanza huo wizi pengine kutoka eneo moja na jengine utakuweza kuwa una difa ya kutatua changamoto mimi nazozita hizi. Kuna mambo jeshi la polisi hatuna, lazima tutatumia nguvu. Hayo hatuwezi kuwa na mjadala nayo. Lakini kuna mambo yaliokuwa mengi ya kijamii, lazima tufanye engagement na watu ili tuweze kuyatatua vizuri. Afande Kamishna,
kamisheni ya ushirikishwaji jamii jeshi la polisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Kiondo, kamishna Misime msemaji wa jeshi la polisi, inspekta Asali, maafisa wa data vision, wanahabari, mabibi na mabwana. Sisi kama data vision ni kampuni binafsi ambayo kwa sehemu kubwa tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa kushirikiana na serikali na taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya serikali. Tumeguswa na kuamua kufadhili uchapishaji wa vitabu hivi vya mwongozo kwa sababu zana nzima ya ulinzi na usalama ndiyo ambayo inaiwezesha sekta binafsi na watu wengine kuweza kufanya kazi zao kwa uhuru na kwa amani. Kusipokuwa na usalama katika jamii, hata kazi tunazozifanya, biashara tunazozifanya haziwezi kuwa na mafanikio. Hivyo tumeguswa, tukaamua, tukasema tushirikiane na serikali kupitia jeshi la polisi kuweza kusaidia juhudi hizi za kufikisha mbinu au miongozo mbalimbali ya kupambana na kuzuia uhalifu katika ngazi za kata, shehia, vijiji na mitaa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru sana jeshi la polisi kwa kuendelea kushirikiana na Data Vision kwa sababu tumekuwa tukishirikiana na jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali hususan katika kuimarisha ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi na sekta binafsi ya ulinzi, tunaendesha au tunatekeleza mradi wa kusimamia sekta binafsi ya ulinzi Tanzania, ambapo kampuni zote za ulinzi pamoja na wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika kampuni za ulinzi wanasajiliwa katika Kanzi Data. Hili itaiwezesha serikali kuweza kuona ukubwa wa ajira inayotolewa na sekta hii, lakini kikubwa pia ni kuweza kuisimamia hii sekta, kuweza kuona ni nani anafanya kazi katika hii sekta na kujua historia yao na kadhalika. Kwa hiyo kulingana na haya yote ambayo tunafanya, tunapenda kushukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano na hata kwenye kutushirikisha katika mambo kama haya ambayo ni muhimu kwa taifa letu. Tunatoa wito kwa sekta binafsi, mashirika, makampuni na watu binafsi mmoja mmoja kuweza kuunga mkono juhudi hizi ambazo kwa kweli mwisho wa siku wanufaika ni sisi wananchi wote kwa ujumla, ili kuweza kufanya taifa letu liwe salama na tuweze kufanya kazi zetu kwa usalama zaidi. Nashukuru sana na tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi kadri fursa zitakazopatikana. Asante afande. Kama ambavyo umeweza kuona mtazamaji wa Dar 4, jeshi la polisi limetoa mwongozo wa kufichua na kuzuia uhalifu kwa polisi kata, shehia, maafisa watendaji wa kata, shehia, mitaa na vijiji. Na leo wamepokea nakala 4,000 zilizochapishwa na kampuni ya Data Vision International. Na huu ndio mwongozo uliotolewa na jeshi la polisi. Na mimi tayari nimeshajipatia nakala yangu moja. Jina langu ni Happiness Kelly na nyuma ya kamera ni Frank Mabalu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.